Forge a surprise. Weka CCTV kwa nyumba yako to protect your loved ones and your property. CCTV itakuwezesha kumonita mtoto wako ama biashara yako ukiwa hata 1000 kilometers away. Na sio expensive. Sisi hapa Envy Computers tuko na CCTV za kuanzia as low as 4500 shillings. Na pia haijalishi size ya nyumba yako. From a one bedroom apartment to an entire apartment building, we have the expertise to do all skills of installations. Remember to give us a call on 0790-485-731 or visit our website at envycomputers.co.ke.